ukiajiriwa na Firelight na ukisimamiwa na Tahea, tumeanza 2013. Katika kituo hiki tumejikita katika mambo matatu. Kwanza ni lishe, pili ni uchangamshi na michezo, na tatu ni kuwafundisha numerals na mambo ya alfabeti. Katika hiki kituo naona watoto wangu wanabadilika, wamebadilika. Sio kama kipindi nawalea hapo nyumbani naishi nao, sasa wamechangamka. Hata wakija nyumbani wana mabadiliko, wana uhusiano na wenzao, wamejifunza mambo mbalimbali. Kuhusu kituo hiki, imeleta mafanikio makubwa. Watoto wanakuwa na uelewa na uchangamfu, ndio manufaa kwa jamii pia kwa wazazi. Tahea tunao tangia mwaka 2000 kama lead partner. Manufaa ni mengi tuliyopata. Tahea inatuandalia hawa wahudumu wa hapa kuwapeleka mafunzo. Japo na sisi tunawafundisha, lakini mwandalizi mkubwa ndiye Tahea kama chuo. Sasa matarajio yetu kufika kwenye maeneo yote ya kata za Nyamongoro na Buswere.